Wakenya hoye! Sasa ni mwito ambao jamii ya Washona humu nchini wataitika kwa furaha mpwito mpwito. Imekuwa ni safari ndefu ya kutafuta uraia kwa jamii hii, na hatimaye leo hii juhudi zote zimefua dafu. Leo ni furaha. Kwa maana leo nimetambulika rasmi kama Mkenya. Taifa la Kenya linapoadhimisha miaka 57 ya kuwa taifa huru, jamii ya Shona inaadhimisha siku ya kwanza kabisa kutambulika rasmi kama Wakenya. Leo naitwa Mkenya. Nikiwa popote pale nasema Kenya nyumbani. Nikitembea wapi nasema Mkenya. Kwa furaha iliyoje, jamii hii imeipokea taarifa hiyo. Tuko na furaha kubwa ambayo hata kama niliwahi furahi lakini ya leo imezidi. Wengi wanaeleza kuwa imekuwa ni safari ndefu yenye panda shuka chungu nzima. Hii safari imekuwa ni ndefu na ilikuwa na changamoto nyingi. Masomo ilikuwa shida. Pia mimi sijasoma. Tangu kuja kwa Shona kwanza kabisa humu nchini mwaka 1960, kutotambulika kama Wakenya kwa miaka mingi kumewanyima fursa ya kupata huduma muhimu ikiwemo matibabu za hospitali na hata kupata elimu. Hiyo kitu ikafanya watu waanze kuzaria kwa manyumba na si kupenda kwetu. Juu ukienda hautapokelewa. Tumekaa miaka hata shule tulikuwa tunaweza kwenda. Unajua unafika class 8, kusekuwe kuendeleza masomo uwezi kwa sababu una certificate za kutosha. Pasipo kulegeza kamba, pasipo kuchoka, jamii ya Shona iliendelea kuirai serikali ya Kenya kuwatambua kama raia wa nchi hii, na hatimaye leo hii imefanyika wazi. Michael Chuma. Agnes Nyakiviana Nyambe. Mwakilishi wadi wa Kinoo Kimani Wanjiku alijiunga na shamra shamra za leo. Marais wale wote wamekuja hawajaweza kuwapatia uraia. Lakini tunashukuru sana kwa sababu kilio chao kimefika mwisho. Kama mwakilishi wadi wa eneo ambalo wengi wa wanajamii wa Shona huishi, Kimani anaelewa vilivyo umuhimu wa siku hii kuu kwa jamii ya Shona. Kutoka leo sasa wataweza kupata huduma za afya, wataweza kusoma, watoto wao hawajakuwa kisoma kwa sababu hawana vitambulisho wala hawana birth certificate. Inatarajiwa kuwa mapema mwaka ujao wengi watakuwa Kenya kamili na vitambulisho mkononi. Kabla Krismasi ifike, wengi wao watakuwa wamepata vitambulisho. Na tukianzia mwaka mpya watakuwa wa Kenya halisi wakiwa na stakabadhi zote. Maneno ya wahenga yamedhihirika wazi leo hii ya kwamba siku zote subira huvuta heri, na kama basi bado huamini maneno haya, uliza jamii hii ya Washona watakueleza vilivyo. Nikiripotia Mwale wa Kak, jina langu ni Faith Kaulu.